The gospel chairman Ringtone Apoko ameweza kukamatwa. Ringtone amekamatwa asubuhi ya leo kwa kile ambacho bado hakijajulikana. Video hizi ambazo naenda kukuchezea ni video ambazo zimeenda viral sana. Video ambazo zinamuonyesha Ringtone akiwa anavurutwa chini na maaskari, akinuliwa juu na kuwekwa ndani ya Range Rover akiwa amefungwa. Na pia kuna hii picha ambayo unayoiona ametolewa socks na nyingine ameketishwa chini. Na kwa kweli ni jambo ambalo hakuna yule ambaye amefahamu ni kipi ambacho kilichotokea au kikapelekea Ringtone Apoko kuweza kukamatwa. Lakini watu wengi hawajachukulia serious sana kwa sababu wanadai huu ni mchezo tu Ringtone anawachezea, na basi wanadai lazima kuna wimbo ambao Ringtone anakuja kuachia. Nadhani hajawahi kufanya kitu kama hiki Ringtone, lakini tunaweza ikiwa ni kiki basi tunaweza tarajia, kwa sababu Ringtone anaweza akafanya kiki ili labda kumarket wimbo, kwa sababu hajawahi kufanya jambo kama hili hapo baadaye. Lakini kulingana na mambo mengi ambayo huanga anayazungumza kule mitandaoni, ni rahisi kwake kutengeneza kiki au labda kupromote kitu fulani na au labda kupromote ngoma fulani. Lakini naona watu wengi wakidai kwamba huyu polisi ambaye amevaa uniform sio polisi wa kawaida. Wanadai huyu anaweza kuwa ni Alex Madhenge. Alex Madhenge ni yule actor fulani ambaye huaga ana act na manguo za wanapolisi. Sasa nitakusomea comments uone Wakenya wanasemaje kuhusiana na kukamatwa kwa the gospel chairman Ringtone Apoko, ambaye hatujafahamu wazi kilichopelekea yeye kukamatwa, au labda alivunja sheria gani, labda alienda kinyume na labda curfew. Ingekuwa curfew basi ingekuwa usiku. Sijaelewa ni traffic au ni kipi ambacho kilichotokea kikapelekea yeye kukamatwa. Shak the Eugene anasema new song dropping at 11 am. Mwingine anasema finally mtu wa Yesu anasumbua hapa nje na hiyo mdomo yake. Mwingine anasema ameambiwa hiyo ringtone yake akaisikiza kwa jela. Mwingine anasema ni song kwa Yesu, hakuna polisi na pingu wala. Mwingine anasema wacha ashikwe, anajiona twin brother wa Yesu. Labda amekamatwa labda juu ya story ya huyu dada ambaye alifunguka kwamba aliweza kumbaka. Anyway, hayo ndiyo yalipo sasa hivi. Ringtone amekamatwa, lakini haijabainika wazi kilichotokea au ni kweli amekamatwa au hajakamatwa. Lakini tunaendelea kusubiria iwapo taarifa zingine zitaibuka, basi tutakujuza hapo baadaye. Kwa hivyo hakikisha kwamba una subscribe, unabonyeza hiyo kengele kwa ajili ya kupata taarifa mpya na updates mpya kila wakati. By the way, nakuletea taarifa ya Kanyari anaomba usaidizi. Kwa hiyo usiondoke, endelea kuganda nasi hapa during the day. Kuna udaku moto moto.